Mzimu, naomba mnisaidie. Mume wangu atakapokunywa haya maji, anipende mimi tu. Anisikilize mimi tu. Naomba asinisahau. Kama mimi nisivyoweza kusahau mume wangu ya ndani. Umenitua, mimi nikajua sio nani. Jesus. Janeti. Hey, Mungu wangu. Ifu una matatizo gani wewe? Yaani Mungu, sijakuona kanisani leo, nikahisi labda unaumwa nije kukuangalia nyumbani. Unaloga. Kwa ina maana unaona Mungu hakujibu kwa wakati unaona umtumikie shetani. Si ndio? Hivyo una nini wewe? Kujikutana ndo mtu wa Mungu kuliko mtu yote hapa duniani. Em niache huko. Kwa hiyo na nini hapo? Mume wangu nilikuwa nakuandalia maji ya kunywa. Ha? Maji? Kwa nini unakugeza maji? Hivi una akili kweli wewe? Yaani mimi nilikwambia niendelee nguo zangu niende kazini, unaniambia masuala ya maji. Ha? Sikiliza, nitakuja kukuumiza. Mume wangu, usiniaibishe mbele ya mgeni. Ni stiri basi. Kunywa basi mume wangu. Emleta maji. Tutoka muda mrefu eh? Sendi kazini. Jiandae, tutoke. Sawa. Mhm. Mwana kondoo. Umeona nguvu ya shetani eh? Shetani anajibu hapo hapo. Una miaka 4 kwenye ndoa yako. Unapigwa, unanyanyaswa, umekazana Yesu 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 Yesu. Yesu anakusaidia ni? Huh? Wewe umeona mwanzako mimi. Mume wangu kaja hapa kafula mwenyewe kakasilika lakini alikunywa vidao. Kapoa mwenyewe. Vai, loga shoga yangu. Utaachika. Ah. Unataka kuniambia nini? Nataka nikupige mpaka majirani wote wajue jinsi gani ninavyokuchukia. Sikupendi. Ndio sana nizainisha. Lawa na. Unajua? Unasema tukutegemea tukuamini. Mimi kuamini. Asante. Alafu nini masuala ya kuongea unaanza kumtajataja Mungu? Wewe. Jesus Christ. Wewe queen. Jesus Christ, wewe queen. Queen ni dada ya kichwa unasemaje? Afu unajifanya kimbele mbele kwa mambo ya watu wewe. Naomba usiniharibie mipango yangu. Wewe si ni muumini wa kanisa wewe. Wewe ni aibu mchana yote ukavunje nazi, umuogopi hata Mungu. Unataka nikaloga usiku shoga yangu mambo yangu yawe meusi? Bibi naloga mchana mambo yangu yawe ngari ngari upo. Tena naomba usiniharibie mambo yangu vai. Kama umetoka kanisani pita na zako. Haya, mambo ya Mungu kuingiza kwenye nazi za mwenzio yanatokea api kumtia mwenzio la nazi mchana mchana saizi? Queen, Mungu yupo. Mtu muamini yeye basi anatosha. Usiwe na imani ndogo.
Kwa hiyo huamini kabisa kama anaweza akakusaidia. Shogangu, ndio maana mambo yako yanakuwa meusi kwa sababu unashindwa kujiongeza. Hivi wewe mwaka wa 4 shogangu kila siku wewe ni kipigo. Hivi umeoni Janet mwenzio? Alikuwa na matatizo na ndoa yake bibi. Nikasema yani ni shogangu uteseka kati mganga naye. Nikampeleka mambo yake sasa hivi yamemnyokea. Inazi lovunja hapa. Madanga yangu yote yako hapa. Bibi upo? Chochote nitakachotaka lazima kije kwa wakati. Sasa wewe kana baibu yako umesema yeye. Bibi, tumia plan B. Loga dada loga. Upo? Sasa weka hapo hapo ndio itakushinda. Huh? Loga. Funua neema yako. Familia yetu ikujue. Funua neema yako. Marafiki zangu wakujue. Funua neema yako. Mataifa yote wakujue. Funua neema yako. Na vizazi vyetu vikujue. Mungu. Hivi kwa nini unanifanyia hivi lakini? Unajua mwezi wa 6 sasa hii haujanishika hata. Kwa nini unanyima haki yangu ya msingi lakini? Kwa nini unanyanyasa hivi? Sio miezi 6 tu. Hata mwaka itafika. Alafu, nikuguse nikupeleke wapi. Iko hivi. Ushukuru Mungu, tumeoana ndoa ya Kikristo. Ina vipengele vingi sana. Ni ngumu kuachana. Vinginevyo. Ningekuwa nishakuacha. Loga shogangu. Loga dada loga. Loga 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 dada loga. Shogangu. Jamani, yani ukaregea. Yani unaona tufike kwa mganga mwenyewe. Alo kwambia mambo mazuri shogangu apatikana kila slice nani? Jikaze tu twende. Mganga gani anakaa huku? Bwana twende bwana, nani huyu ni mayai mayai kwani? Mganga. Mganga, mimi nimerudi tena. Ulinipa masharti nikavuje na njia panda lakini asinione mtu yoyote. Lakini kwa bahati mbaya kuna mtu ameniona. Kwa hiyo nimekusema masharti mganga, naomba unisaidie. Niliona. Na unastahili adhabu kali sana. Hakuna kosa kubwa kama kukosea masharti ya mizimu. Basi nakuahidi sasa hivi sitafanya uzembe tena. Naomba unipe nazi niende nikavunje. Shika hiki kibuyu. Kakifiche nyumbani kwako. Chumbani kwako. Sharti ni moja.
chumbani kwako kuna Biblia, si ndio? Kaichome moto.